Hivyo ndivyo walivyotufunza. Maimamu wanne wana maneno ya kusema, idha soha alhadithu fahuwa madhabi. Hadithi kiwa sahihi, ndiyo madhhabu yangu. Mkipata maneno yangu yanagongana na dalili, pigeni kwa kuta maneno yangu, andameni dalili. Hivyo ndivyo walivyotufunza. Na ndiyo maana Ibnul Qayyim alimwandikia shekhe lake Ibn Taymiyyah risala, akamwambia fulanun habibuna wal haqu ahabu ilayna minhu, kwa masala walotofautiana, kwa hakika fulani ni kipenzi chetu, ni kipenzi chetu, lakini haki twaipenda mno kumliko yeye. Hapa ni masala ya kuandama haki, wala hatuangalii majina, hatuangalii taifa. A'rifil haqa ta'rifu ahla, fa innal haqa la yu'rafu birrijali walakinna arrijala humul ladina yu'rafuna bilhaqa. Ijue haki utawajua watu wenye haki. Haki haijulikaniwi kwa kuangalia watu, bali watu wanajulikaniwa kwa sababu wameshikamana na haki. Nukta nyingine akataja, wanazuoni wamekubaliana dunia haiwezekani kufunga pamoja. Muogope Mwenyezi Mungu, elimu ni amana. Nimekutajia kuna kauli, bali utashangaa nikikwambia hii ndo kaulul jumhur, wanazuoni katika madhahibul arba, kauli yenye nguvu kwa maimamu wanne. Watatu waliofikiana ni hao, isipokuwa imamu wetu al-Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika ijtihadi yake akawa na msimamo wake. Lakini kauli yenye nguvu, mwenzi ni mmoja. Kauli nyingine akataja shekhe letu, kila watu na mwenzi wa kwao, tutakuuliza kwetu ni wapi mpaka wapi. Ili tukufahamu kwetu ni wapi mpaka wapi, kwa dalili. Usilete kwa mipaka iliyowekwa na wa magharibi kwa sababu ya kuwasahalishia kutawala dunia East Africa, useme ndo kwetu. Kabla East Africa kuwa Afrika, kwetu ilikuwa ni wapi mpaka wapi? Ndio tujue mwezi wa kwetu na mwezi wa kwao. Hata tukisema East Africa, tutasema zaidi ni Kenya na Tanzania, kwa sababu Uganda hawana msimamo huu. Toka zamani walitoka kitambo, na hawana balaa hizi ambazo kwamba tuko nazo. Kisha akasema anasikitika wanafunzi kutofautiana na mwalimu wao. Hili jambo si jambo la kusikitika, kwa sababu al-amru amru din, ni jambo la dini, wala si jambo la mujamala, la kupakana wafuta juu ya chupa. La, al-Imam Abu Hanifa mwanafunzi wake ni Imam Malik, Imam Malik mwanafunzi wake ni Imam Shafi, Imam Shafi mwanafunzi wake Ahmad ibn Hanbal. Ukisoma vitabu vyao wametofautiana, na wala si utovu wa adabu, la, ni jambo la dini. Mtu huja akakinaika na hoja, basi akaandama haki penye moyo wake imemwelekeza, wala haiwi ukosefu wa adabu ama ukosefu wa fadhila, ikaonekana hawa eti wamefanya kosa kubwa kutofautiana na walimu wao. Ndugu Waislamu, baada ya kuzivunja hizi hujja ambazo kwamba niona ni shubha na saha na wapeni, tatizo la msingi lililoko hapa ni masala ya mwezi, wala si arafa gani, arafa siku ama arafa zama, la, ni masala ya mwezi. Na msimamo wetu tunavyoitakidi kuwa ni haki, na ndo kila mara tusema hivyo, tunaitakidi mwanzo kutokana na dalili Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallama, sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, fungeni kwa kuona, mfungue kwa kuona. Haya maneno Mtume hakuwa akiongea kwa watu fulani, alikuwa anazungumza na umma, ilikuwa ni khitabul am, ni khitabu ya umma wote, mawingu yakiwaziba, kamilisheni. Sasa sisi hatujauona, wenzetu pahala wameuona. Je, walouona na sisi tulokuwa tukiutafuta tukuona ni upi? Ndiye msimamo wetu. Na hii ni kauli ya maimamu watatu, wala isionekane ni pote fulani limekuja hili pote la kufitinisha, la kugawanya watu kwenye nyumba, baba shike mrengo huu, mama, la, ni mambo yako vitabuni. Na pia mwezi wa pahala ni kauli ya Imam Shafi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na aliposema masafa kwetu ni wapi, uwe ni mwezi wewe kwetu, alitaja masafa ya kupunguza safari swala. Kwa maneno ya Imam Shafi, kulingana na wakati ule akisema, watu wa Mombasa wana mwezi wao na watu wa Malindi wana mwezi wao, wachilia mbali Kenya na Tanzania. Ukiyategemea maneno ya Imam Shafi katika kauli kama hiyo, ndugu Waislamu, tofauti ipo, lakini tuwe na adabu katika tofauti zetu. Wa akhiran, siku ya Arafa,
ikiwa utaamua kuswali idi siku ya Jumatatu, potelea mbali. Lakini nasaha yangu na kusia, usikose kufunga siku ya Jumamosi. Kwa nini? Mtume wako sallallahu alayhi wa sallama anasema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Wala hakusema siyamu yaumi tasi'i, la, funga ya siku ya tisa. Alisema funga ya siku ya Arafa. Na fadhila zote tunazozitaja katika manabir, katika mimbari za Kiislamu, za siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu anajigamba kwa malaika, Mwenyezi Mungu anashuka mpaka kwa mbingu ya dunia, nuzulan yaliqu bijalali, mshuko unaofanana na yeye Allah. Mwenyezi Mungu anawachilia watu huru na moto. Hizi fadhila zote ziko katika hiyo siku ya Arafa, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia Arafa ya mwaka huu, mwaka wa 1440 ama 2019, mwaka huu insha Allah itakuwa ni siku ya Jumamosi. Usizikose fadhila hizi. Mtume wako anakuambia sallallahu alaihi wasallama, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Funga ya siku ya Arafa, siku ya Arafa, natarajia kwa Mwenyezi Mungu mfungaji atasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka kabla na mwaka baada. Wala mtume hakusema funga ya siku ya tisa, tofauti na mwezi wa Muharram tunasema saumu ya Ashura, saumu ya siku ya kumi, saumu ya Ashura ama saumu ya Tasua ya tisa. Lakini hii ni siyamu yaumi Arafa, siyamu yaumi Arafa. وفي هذا كفاية لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة وألقى به في جهنم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. عفوا منكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.